I won't comment on that. Stop comment kwa hiyo maneno. You know one thing? Azimio bloggers na hakuna mambo ya Azimio bloggers ana sponsor. Unaumia bwana. Cheki, vitu za internet na hizo za kudanganyana na na kina Pauline Joroge mna distort the fact. Fact ya nini na yuko kila mahali? Na mna exaggerate things, unaona? Ndio vitu ndio inaonekana ni mbaya ndio muweke. Pendeni Kenya yenu. Be patriotic. Be a patriotic Kenyan. Namalizia hapa. Musalia alisema mzuri. Sisi tumewekwa hapo kufanya kazi, si ndio? Kashagu akakuja kupinga. Unajua wewe, unajua acha niseme, I think wewe na Kashagu mko level moja. Lakini Kashagu atakushinda tu juu ameiba 2 billion, 200 billion. Wewe hauna kitu, wewe ni maskini. Lakini una support wale watu hawana haja na wewe. Wewe acha nikuambie, hata uongelee Ruto miaka ngapi? Utazidi tu kutembea na isha tumoja, na iki ya tumoja, na idongi moja, na kupata mia ikuwe shida. Sisi wale tuko Azimio tumezoea upinzani. Tunatembea na change 1000. Na tunalipia wewe pikipiki saa hii ukienda. Juu hauna venye utarudi huko. Hiyo mia mimi ndio nimelipa. Tena nakurudisha huko. Na mia, amekuja na mia. Tumempigia simu akakumba anajidanganya danganya huko ana pesa. Tukaamua akuje tulipe. Sasa tena tunakurudisha huko. Ndio ujue sisi watu Azimio ni matajiri. Pesa ya mzungu mimi nimekunywa chai. Nimesikia ni mzungu haina shida. Pesa amekufanyia nini? Wewe ukiona mtu anatoka Germany, ukiona mtu anatoka Germany, sasa amenipea pesa. Ajua nini? Bwana wewe ujui. Ya nini? Juu mimi ni mwanaume ndume. Amekutumia vibaya. Mzungu amekuja kutoka Germany. Amekutumia vibaya. From Germany. Sikia, from Germany. Mpaka akakuja kuona who is Okanga. Na ameniletea kitu mzuri. Wewe uko hapo uko tu na njaa. Umekauka mdomo. Bro, kuja Azimio ukule unono. Unajua huyu jamaa, kuna shida moja, alikuwa Azimio kitambo. Babu Wina alikuwa amemwaahidi kazi. Wakati alipelekea babu Wino makaratasi, babu akaona hakupita mtihani. Akapea kazi mtu mwenye alipita mtihani. Akapatia mjaluo. Akapatia wajaluo. Akaamua kuhepa. Makaratasi yake ilikuangusha. Kama ujangu ulianguka mtihani akupee kazi ufanye nini? Sawa. Utamezi kwa kazi. Alipatia mjaluo. Utamezi kwa kazi. Wewe enda nandi utafute kazi. Wewe babu amekusaidia na nini? Enda. Sasa unataka niseme kwa kamera yenye amenisaidia? Hakuna. Mimi si kama wewe. Mimi ni brand. Picha yangu ikionekana tu kwa kikombe inachukuliwa haraka. Picha peke yake ni pesa kwangu. Wewe ni nini unajivunia? Niko na swali. Sura yako ni mbaya. Huwezi nunuliwa kwa sura. Hauna pesa. Sasa uko wapi? Okay, niko na swali. Huyu ako na swali. Ya mzungu, ya mzungu. Pesa sio yako. Pesa ni kuombaomba. Fanya kazi Nuru Okanga. Huyu ako na swali. Enda hustle fan, chukua pesa ufanye kazi. Usifurahie pesa ya kuombaomba. Nilichukua na silipi. Hiyo pesa nilichukua na silipi. Sasa nyakati nilichukua kitambo. Acha mambo ya kupatiwa, jifanyie kazi. Okay, niko na swali. Kibet tangu tokea Azimio uende UDA, umeweza kufaidika nini? Nimekuwa na amani kwa maisha yangu. Amani gani? Ya kukosa kazi. Haya. Kitu ya pili. Zile project Ruto anafanya, nimeanza kuingia. Kama nilichukua fertilizer gunia 10 last time. Mimi nimetoka West Pokot County. Pokot hakuna mvua bwana. Ulichukua fertilizer ya nini? Kapenguria. Hakuna mvua. Kuna mvua na kuna irrigation. Pokot Turkana huko ni zaidi Mungu alidhani na sababu irrigation huko. Sawa. Ndio unaona unakaa. Kuna irrigation inafanyika huko. Sawa mtu. Irrigation ya nini? Irrigation kwa maji kwa Mungu. Na Ruto alikula pesa huko ya Kemwarer. Irrigation inafanya na maboho. Tangu Ruto aingie galana ile project koko galana ile Raila alimaliza na Uhuru. Tumeongeza 60,000 acres ya kupanda mahindi. Na tumeongeza the square miles ya ile tunafanya irrigation. You give credit to SDU. Sio kila kitu kupinga Nuru Okanga. Nuru Okanga, acha kuishi maisha ya kuombaomba na kukulishwa na wazungu. Mimi sina haja na wewe. Acha kulishwa na wazungu. Jilisha wewe mwenyewe. Sina haja na wewe. Hata bibi yako atakuheshimu. Jibu swali ya mrembo. Okay, nijibu swali ujamaliza. Umefaidika nini? Sio mambo mimi peke yangu kufaidika, ni wananchi kufaidika. Yeah. Na wananchi wanafaidika. Na Ruto anafanya kazi. Ah, wamefaidika na nini? Kitu moja. Haya, kitu moja. Hata kama faida hazionekani size, the promises hazionekani size. Ukweli, hazionekani size. Kwa sababu ya the situation.
Lakini what opposition is offering is nothing. They have no solution. Wana alternatives. Kwa nini ulitoka? Kazi yao tu ni kupinga tu. Na kuweka sufuria kwa kichwa. Inasaidia nini? Kwa nini ulitoka Azimio? Because nilichoka na tear gas. Na kuweka sufuria kwa kichwa. Hiyo sio solution. Mahali huko uko safe. Hiyo sio solution. Mahali huko uko safe. Solution ni Kenya Ruto anapanga. Mahali huko uko safe. Yeah, I'm safe. Na mdomo imekauka hivi. Na unasema uko safe. Unajua mtu mwenye mdomo amekauka hajakula lunch. Hajakunywa chai. Na unasema uko safe ndugu yangu. Uko na shida. We have hope. Kudanganyi. We have hope. Uko hiyo hope yako. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza is offering solution. Kuna swali lingine kwangu ama uliko Kenya nyinyi mnamsaidiana na nini? Nataka niende. Azimio inasaidia nini? Waje waniulize swali. Azimio inasaidia nini? Muulize hiyo. Ana swali. Maandamano inasaidia nini? Ako na swali waje. Unajua mimi najibu kama msomi si kama wewe. Okay, tuliona pale Ruto alisend threat kwa judiciary. Unaona alifanya vizuri na ni judiciary ilimpatia hiyo uongozi wake. Ni wananchi walimpatia. Wewe nyamaza kama msomi. Mimi nataka niseme namna hii. Ruto kwanza ameanza kuonyesha ya kwamba hako na uadui na judiciary yetu ya Kenya. Kwa sababu wakati Raila Odinga alibeba evidence akapeleka kotini ya kwamba ameibiwa kura, na kila mtu mwananchi aliona ile kitu iliendelea Bomas. Na Martha Koome akasema ya kwamba Azimio wamepeleka hotel. Ruto alisimama akasema watu hao wapinzani lazima waheshimu mahakama kulingana na ile uamuzi wameamua. Leo hii mimi nashangaa ya kwamba ukiwa mtata amechukua jukumu kwa niaba ya wafanyakazi wa Kenya, kwa sababu anajua, ukiwa mtata anajua ya kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta kuna nyumba zimejengwa na bado zijaisha. Hakuna tenbubu ya Mkenya ilikatwa kwa sababu kujenga nyumba, lakini hii Uhuru anatuambia akate 3% ama 2% ajenge nyumba. Ukiwa mtata akapeleka kotini, na koti pia ikahakikisha ya kwamba hiyo kitu haiko kwa law, ikasimamisha. Leo hii Ruto anakuja kuona uchungu kwa sababu wamepinga, anaona uchungu. Mimi nataka niambie Ruto aheshimu mahakama yetu. Hiyo ndio namba 1. Namba 2, Ruto aheshimu mawakili wale wako hapa Kenya, kwa sababu hiyo ni kazi, wamelipa school fees, wakaenda shule, wakasomea. So mimi naweza sema Ruto ni dictator kuliko hata Museveni Moi, ama kuliko Museveni. Number 4, wale ambao wamezingira Ruto wakina Ndindi Nyoro. Sasa uone mtoto kama huyu haizi pea Ruto advice. Mtoto kama huyu anataka aongee hapa kwa kamera, Ruto amuite state house akunywe chai ashibe akae peke yake. Lakini mimi kama mtu Azimio, as Nuru Okanga personally, mimi sika Azimio kwa sababu ya Raila Odinga anipee kitu, kwa sababu ya mtu fulani anipee. Nika Azimio kwa sababu ya hizi vichwa wananchi. Nikiongea nikiambia Ruto shukisha unga, ashukishe. Ruto shukisha mafuta, ashukishe. Ruto tengeneza tuone venye watoto wetu wanasoma. Amekuja ametoa help. Anataka nchi yetu isikue na wasomi kwa university. Mimi nataka nikuambie Ruto aheshimu mahakama yetu ya Kenya, na itabidi sisi wa Kenya this round sisi wenyewe tuki baba kama atakuja. Na before baba aongee, tuanze maandamano sisi wenyewe. Kwa sababu Raila Odinga after all, huyu mtu anapiga hapa porojo ati sijui Uhuru Kenyatta anasabotage hii serikali. Uhuru Kenyatta amezaliwa Ikulu. Hiyo ndio ujue kitu ya kwanza. Raila Odinga ni mtu wa Ikulu. Ruto ndiye ameshtukia. Baba yake alikuwa anashona akala. Ajui uongozi ni nini. So hawa watu wawili wenye wanatajataja hawa, Uhuru Kenyatta amezaliwa State House. Raila Odinga ni mtu amezaliwa kwa pesa. Hao ndio top 10. Ukiguza Uhuru Kenyatta hii Kenya, umesabotaji uchumi.